Maloyo jodak 4,000 ma odak machiegni kod kambi mar Kakuzi ochwalo ywak margi ne piny owacho ka giwacho ni chunogi mar iko anyuola maggi gotieno kaluwore kod luoro matelo mar kambino keto kuomgi kinde ka kinde. Jodak olero midhiero magi kaloe ka achiel kuomgi en mar bedo ni koth goyogi ka ute magidakie gin mago maricho kendo ginindo oko ahinya e koyo nimar otamgi loso udi makare kod kambino. Jakomgi Mirigi Njogu wacho ni kambino tiyo kod tenda goko kendo temo kawo lopegi gi thuon gino mamonogi miyo yudo thuolo mar iko anyuolagi e yo makare kaka dwarore. Akikufa hakuna pahali ya kuweka. Tulikuwa tukipewa na fadha. Na sasa hiyo fadha akaenda. Ule alikuja alisema hakuna kitu kama hiyo. Tukisema sana mtu akikufa tuone hakuna pahali. Nikueleze wazi. Tunatumia akili yetu usiku. Tukazimba na tukaweka. Tutafanya nini na mtu ameoza? Tumewekewa pendi huko ya waya. Hakuna mahali unaweza ruka uende. Na mtu akikufa hakuna mahali tunaweza kumsika. Sasa sinda tuko naye sana. Raisi asikie kabisa akiwa mahali yako. Ataangalia masinda yetu, tuko na sinda sana. Na akikaa sana, wengine wanakufa, wengine wanasaliwa. Sasa hiyo ni sinda sana. Watawacha na sinda. 1979 watu walikuwa 365. Kutoka wakati hiyo wameongezeka. Wamefika 4,000 and above. Serikali inafaa iharakishe ikuje isaidie watu na titling. Sababu wakikawia hivyo watakuta watu ni 10,000 na hataweza kuwasaidia. So ningetaka kusema iharakishe ikuje isaidie wale wako kwa sasa ndio wakuwe wameseto. Na wale wanaua development ya hapa ni